Wakenya wamenihukumu, Wakenya wamenitusi, mafansi wangu wamekasirika, wengine wanasema mimi ni shetani, sio kuokoka. Lakini kitu nataka ni ugundue wa Kenya. Hii video kabla uja comment, angalia the statement of the song. Song inasema umetoa hii uchinga ya kufanya fanya vitu ya upuzi wapi? Umesahau Mungu kwa msalaba. Umetoa hii